Karibu tena mtazamaji, na kwenye taarifa za ugaibuni ni kwamba upepo mkali aina ya Lin Fei umeshuhudiwa kaskazini mashariki mwa Uchina hii leo, na kuwa dhoruba hiyo inayoandamana na mvua kubwa itaendelea hadi kesho. Hata hivyo, mji wa Hong Kong haukuathirika kutokana na upepo huo mkali. Na mtazamaji, sasa ni wakati wa kupata taarifa kutoka ulingo wa spoti.